kitambo wanafunzi ni wakati wa Kiswahili, na tunajua kwamba tuipende lugha ya Kiswahili kwa sababu ni lugha ambayo tunaitumia katika nchi yetu ya Kenya. Aya, wakati huu tutasoma Kiswahili juu ya viashiria. Tukisoma juu ya viashiria, bado tutaenda kujua matumizi ya huyu na hawa. Viashiria ni vionyeshi ambavyo vinatumika kwa kuonyeshea katika nafsi ya kwanza, tuseme ni huyu ukiwa karibu, huyo na yule akiwa mbali. Lakini leo tunasoma juu ya nafsi ya kwanza, ikiwa ni huyu. Kwa hivyo katika viashiria ambavyo nimesema ni vionyeshi vya huyu na hawa, tunasoma juu ya ngeli ya hawa, ha, wa. Kama wakati huo mwingine tulisoma ngeli zote, lakini leo tunasoma juu ya wingi na umoja wa maneno ama sentensi. Kwa mfano, ngeli ya hawa ni kusema mtu akiwa mmoja. Wakiwa wengi tunasema watu. Inarudi na kuwa wa, alafu tu inaongezea. Mtoto ni mmoja. Wingi ni wa, iwe watoto wakiwa wengi. Mwalimu ni mmoja. Wakiwa wengi tunasema walimu. Tukija hapa tuna wanyama. Tulisoma kwamba wanyama wako katika ngeli ya awa. Kwa hivyo, wingi wa neno paka ni paka. Inabaki kuwa hivyo hivyo. Atubadilishi. Ndege akiwa katika ngeli ya awa, inabaki kuwa ndege. Kuku vile vile, anabaki kuwa katika kikundi cha uwa, lakini neno halibadiliki katika wingi. Mvulana. Mvulana ni moja. Wakiwa wengi tunasema wavulana. Tukija katika matumizi ya huyu, hawa, katika ngeli ya awa, tunasema kwa mfano, ndama deshi ni wangu. Ndama deshi ni wangu. Tukichagua neno katika haya hivi viashiria viwili ama hayo maneno mawili, tunasema kwamba akiwa mmoja tunachukua huyu, tunasema ndama huyu. Wakiwa wengi, kama naweza kuiandika sentensi ndama huyu ni wangu, nitasema ndama hawa ni wangu. Haya maneno yote hayabadiliki katika wingi, yanabaki kuwa hivyo yalivyo. Maneno ya wanyama ni ndama, nyati, duma, kondoo, mbuzi, ng'ombe, simba, twiga na mbwa. Sasa ningependa mwandike haya maneno, mtumie maneno huyu na hawa kuchaza pengo hizi ambazo zimeachwa hapa. Kwa hivyo, vile nimewapa mfano, ndama huyu ni wangu, katika wingi utaandika ndama hawa ni wangu. Ya pili nikiwapa mfano nitasema nyati huyu ni mweusi. Wingi ni nyati hawa ni weusi. Kwa hivyo, kazi ambayo nimewapa kwanzia yote, kwanzia ya tatu kuelekea chini, uweze kuchaza kwa kutumia hayo matumizi ya huyu, hawa, na uandike wingi wa hizo sentensi baada ya kumaliza katika umoja. Wanafunzi, hayo ndio tumesoma leo. Ningetumaia kwamba mnatumia barakoa na vitakaza, hili tuweze kung'ang'ana na ugonjwa ambao unaitwa
COVID-19. Asanteni, tukutane wakati mwingine. Barakoa, mfano wake ni huu, natumai mnajua na mnaendelea kutumia. Asanteni.